Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametoa wito kwa serikali kukamilisha ulipaji fidia kwa mashujaa wa Mau Mau. Raila alikuwa akiongea katika makafani yali ambapo alizuru kuutazama mwili wa marehemu Mukami Kimathi ambaye alikuwa mke wa shujaa wa Mau Mau Dedan Kimathi. Huyu hapa mwanahabari wetu Tilio Marco na mengi zaidi. We also want, eventually, the government to bring a closure to the issue of Mau Mau, the suffering of the people, the remnants of those who participated in the struggle, some of whom have remained landless all this time. We want this issue to be settled once and for all. I was involved in negotiations with the British government for compensation of Mau Mau victims. And in that process, we also actually achieved not only compensation, but an apology by the British government to the victims of the Mau Mau war.